Hatimaye mtazamaji wetu Sabina Chege ameweza kufunguka hadharani na kuzungumzia huko akijutia kile ambacho aliweza kukifanya kwa kuwafanyia viongozi wawili ambao ni Uhuru Muigai Kenyatta pamoja na Raila Amolo Odinga. Kwenye taarifa hizo na nyinginezo, mpenzi mtazamaji, jambo na karibu ni kufahamisha ni kwarifu yaliyojiri. Katika ufichuzi wa wazi siku ya Jumanne, Sabina Chege, mwanasiasa mashuhuri, alitoa ya moyoni mwake kwa kuelezea majuto makubwa kwa matendo yake ya awali yaliyohusisha kiongozi wa upinzani Raila Amolo Odinga na rais wa zamani Uhuru Muigai Kenyatta. Kukiri kwa Sabina Chege kulifunua hadithi yenye kusisimua ya tamaa ya kisiasa na usaliti. Sabina Chege katika kauli yake ya dhati alieleza jinsi alivyojitabisha bila kuchoka kuunga mkono Raila Amolo Odinga na Uhuru Muigai Kenyatta huko akicheza jukumu muhimu katika kuinuka kwao mamlakani. Aliamini juhudi zake zilikuwa muhimu katika safari yao ya mafanikio ya uongozi. Hata hivyo, shauku yake ilisababisha hisia kubwa ya usaliti wakati baada ya ushindi wao, huku alijikuta akiachwa kando yanja. Msimamizi wa masimulizi ya Sabina Chege yanaangazia utata wa miungano ya kisiasa na kujitolea kibinafsi ambapo mara nyingi wanaonekana katika ulimwengu wa siasa kali za huku nchini Kenya. Ndizo taarifa za hivi sasa, nitakuwa narejea na taarifa zingine zaidi.